Hassan Omar aseme jambo kidogo. Hii ni mara yako ya kwanza kufika hapa, karibu sana. Uthori Raila Love. Asante sana dada yangu Cecily. Watu wa SK hapa Embu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwanzo na kutoa heshima kubwa sana na shukrani kwa Right Reverend David Reri kwa kunipa fursa hii kuzungumza katika kanisa yake. La pili ni kutoa salamu tena mara ya pili kutoka Rais wa Jamhuri ya Kenya His Excellency Dr. William Samoei Ruto na Deputy President ambaye pia tulisoma pamoja katika darasa moja Moi University ndugu yangu Kidure au Professor Kidure Kindiki. Na sisi mkiwa na mtu ambaye yako na sifa kubwa na mtu ambaye anasifika katika nchi hata uongozi wa nchi ujipanga wakati yako na shughuli yake. Mimi niliambiwa jana jioni kwamba mwenyekiti wa UDA Cecily Mbarire ako na hafla na kwa vile rais alikuwa hapa jana na makamu wake na umekuwa hapo na mashughuli mingine lazima ilikuwa ipangwe kwamba lazima watu watokee kwa ajili ya umuhimu wa Cecily katika serikali ya Kenya kwanza. La pili dadangu na ndugu yetu Dennis nimejuana naye kwa miaka mingi sana karibu miaka 22 23 yeye akiwa naibu mwenyekiti wa Student Union of Iterton University na mimi nikiwa mwenyekiti wa Moi University Student Organization. Watu wa Embu mimi na Wakenya wote wameona ule mkondo ambao Cecily amechukua katika mkondo wa siasa yake. He is one of the not only a woman leader, one of the most decorated leaders in this country. Na mimi katika ule mkondo ameenda amejishika mkono akashikwa mkono. Nilimpata yeye akiwa anashuhudika na kina chama kingine tukasaidia kibaki pamoja. Alafu yeye akaenda mkondo wake wa siasa mpaka akashikana na rais wetu William Ruto kumilikana mkondo wa baba. Mwisho sisi wenyewe tukajipanga tukajua ile serikali ambayo itajali watu wa chini ni hii serikali mimi na sasa ni tukaja katika mpangilio wa UDA na Kenya kwanza. La pili Bisho, la pili, serikali yoyote ni lazima kama vile kanisa, hiyo ni serikali ya huruma. Serikali ya huruma ni namna gani? Wahakikishe wale watu wako katika ngazi za chini za kimaisha. Wale wanyonge, wale maskini, wameweza kuhudumikiwa na kupewa heshima yao. Mimi, na hayo ndio mambo ambayo Mungu ameamrisha katika Biblia. Hayo ndio mambo yameamrishwa na Mungu katika Qur'ani yetu na vile vile hayo ndio mambo yameamrishwa katika katiba yetu ya Kenya. Katiba ya Kenya huu ya 2010 ni katiba ya huruma. Ilisema maskini apatiwe fursa ya kuwa na makazi bora. Ilisema maskini apawe masuala ya mazingira na maji. Ilisema maskini asai apatiwe fursa ya elimu. Ilisema maskini apatiwe fursa ya afya. Sisi leo tumepangilia mikakati ambayo yataendelea tutaendelea kueleza vipi tumechora mipangilio ambapo watu katika ngazi ya chini watapata fursa ya nyumba, watapata fursa ya afya, watapata elimu ili tulete usawa katika society. If sisi kama serikali do not intervene, kuna watu maskini katika Kenya will have no chance in life. We must be an equalizer through education and through giving people an opportunity to a meaningful livelihood. Kwa hayo sisi tutarudi tena hapa. Hapa ndani ya Embu sisi tunaamini ndio nyumba ya UDA na ndio nyumba ya Cecily Mbarire. Sisi tunaamini uongozi wa sisi. Na mimi niko na imani kwa vile pia ndugu yetu profesa amekuja kama deputy president na tukiwa na rais na kina Ruku na wengine tumepata timu ya ujana itakayofagia ukabila itakayofagia dhulma. Hata mtu kama Hassan Omar
leo wakiwa anatoka katika jamii ndogo amepawa usukani wa kuongoza chama kama secretary general wa UDA, and that is the Kenya we need and that is the Kenya we want. Na mwisho kabisa, mimi nimeshukuru sana hii juhudi ya kanisa. Wajua sisi kama wa Kenya tunaamini sana kwamba katika kujitolea giving others a chance could mean that wale watu nao wataweza kupanda katika ngazi za kimaisha. Bwana Bishop kama ukishika wale watu katika ngazi ya chini kama ndio amamrisho wa Mwenyezi Mungu, huenda tao pia tukawavuta juu. Leo tumekuja hapa kujenga nyumba ya Mungu, nyumba tunaweka fence na tutaweka pia hall ama social hall. Na nikasikiza ile vile watu wanatoa kuanzia rais na ndugu yetu Cecily na makamu, nikasikia ile michango pia sisi tumeongezea na wale raia. Hiyo nyuma mumemaliza hapo, na hiyo ni uongozi wa sisi ndio na kanisa ambalo liko na uaminifu na watu. Kwa hivyo mimi nataka tuende safari njema, tutakuja tena kuja kuhamasisha na kuja kuchora siasa na vipi tutaweza kushirikiana. Na mimi nawaambia vile Ruto aliposema watu wakijipanga, vile Ruto hana sababu sikokuwa kutolea kisigino kidiki alafu huko mbele baada ya kidiki na sisi pia tutajipanga na wengine. Lakini ni mipango yenu, shikilieni, msibanduke. Hamwezi mkapata fursa ya Mungu kama hiyo mkaitupa kwa kutojipanga. Mungu amewapa nyinyi, chungeni na sisi tutawachunga na sisi tutashirikiana na mbele tutafika, na hii mahali tunaita Mount Kenya na masehemu yote ya Kenya yatajumlishwa. Na manake mimi najua wale viongozi tuko nao ndani ya Kenya Kwanza ni waadilifu, kila mtu atahusishwa katika serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo Ruto wewe ulianzisha hii msamiati, wewe shikilia kidure kidiki president deputy, ambaye sisi niko na imani hata kule Mombasa na Pwani na mahali pengine tuweza uza yeye akaendeleza usukani baada ya William Ruto. Lakini ni vile nyinyi mtarabu kutakao kujipanga. Mimi najua sisi anapenda sana kidure na tumemweka tayari kama naibu wa mkuu wa chama chetu, na mimi niko na hakika hichi chama kitaweza kupata imani ya Wakenya na tuendelee mbele. Asante sana kasisi, I'm extremely honored to have been given this platform to speak in a church of this caliber, the ACK, the Anglican Church of Kenya, is an extremely reputable church, and to get its platform is an honor and it's a privilege. And to have heard your summary, I did not need to understand anything, but I could tell from what you are telling the people here was something extremely engaging, that we must care for the weak, we must be compassionate to the poor, we must be able to do our duty and responsibilities to society, and we pray for our governor, and we pray for you also as a church as you pray for us. God bless you. Asante, mpigieni makofi. Sasa